inageuzwa upande, anatafutwa ni Haji Ugando. Anaukia tena Haji Ugando, anaingia mzima mzima Heno Kinonga, back up rane. Analalama kweli kweli Heno Kinonga baka. Bila shaka anakumbuka ni kadi nyekundu. Kadi nyekundu. Ni kadi nyekundu na kwenda kwa Haji Ugando. Oh! Alimwekea ile inaitwa inge ile. Lekre spray. Ni straight red kadi kwa Haji Ugando. Mecheza vibaya. Sina shaka. Ni maumivu makali sana ambayo anapata Heno Kinonga. Haji Ugando kadi nyekundu wakati captain Ibrahim Ajibu Migomba yuko chini pala kitafakari nini kimetusibu. Dakika kwanza 20 hizi na wapu.